Uvira News TV, multimédia service kwa ajili yako. Naamini ya kwamba tupo Uvira, na wakati tumepokea kinara cha Uvira, hatutazungumuza Kifaransa. Ni lazima hata mtu wa chini asikie yale ambayo tunazungumuza na baba yetu. Sio raia? Mheshimiwa mwenyekiti, spika wa bunge kuu la Seneti ya Kongo, Mheshimiwa Dr. Bahati Lukwebo, kwa niaba ya wakazi wote wa Uvira na kamati ya usalama na ulinzi wa jiji la Uvira, tunasema karibu kwa moyo wote ulio wazi, na tunashukuru kwa shukurani zetu za dhati. Ubarikiwe sana miongoni mwetu, tunapokukaribisha ujisikie uko huru, usalama ni full, mahali utalala na mahali utakula, kila kitu kipo tayari kwa amani na salama na umoja. Mheshimiwa spika wa bunge kuu la taifa, mambo yetu tutakueleza nayo kwa kifupi sana. Mengi unayafahamu. Lakini sisi tunayo furaha kukupokea, na tunayo furaha kuona tuna mtu wa pili ambaye baada ya rais ni mwanetu, baba yetu, mjomba, baba yetu ndiye anaongoza seneta. Sasa tunajiuliza hivi, wakati tuna kinara kama huyo seneta, rais umeona kule umetokea, umetoka Burundi, hata kipofu akiingia kwa Kongo anajua mara moja kwamba ameingia Kongo. Kipofu anapotoka Burundi wanamwambia tumefika Burundi, anasema hapana, hapa sasa tuko Kongo, kwa sababu barabara ya Kongo ni mbovu mno sana. Mheshimiwa, kwa magoti, tukiwa kwenye magoti, kwa upendo, kwa unyenyekevu mbele zako, tukuombe, kwa kuwa Mungu kakuweka pale, barabara RN5, tunazalilishwa sana, tunaibishwa na Rwanda. Kila siku tukipita Rwanda anatuzalilisha, na wewe ndio baba yetu. Sasa nijiulize baba, tutalia tena kwa nani kama si kwako? Raia wa Uvira oye! Nafikiri ni kwetu fursa ya kukuomba baba, tukiwa chini ya miguu yako, ya kwamba barabara hii kutoka Fizi kuja Kalundu, kwa bandari ya Kalundu kwenda Bukavu, tupitie Ngomo, tupitie Nyangezi, tufike hata Bukavu. Na tukiona hilo linafanyika, ujue tutakupeleka juu juu. Hatujui kama tutakufikisha wapi. Hey, mheshimiwa, kwa nini majeshi ya Burundi, majeshi ya kigeni, vikundi vya kigeni vya silaha vitakuja kuleta sheria kwetu katika Kongo? Mheshimiwa, jeshi la Kongo, jinsi ninavyolijua na ukali wake na umahiri wake, likipewa silaha, likipewa ndege, itafurusha wageni wote na makundi yote yenye kushikilia silaha. Tunakuomba mheshimiwa, wewe na rais wetu, fanya uwezavyo, kwa maombi tunakusaidia. Ni vile? Kwa maombi tuko pamoja na wewe, na hekima yako ninayoijua, sababu anayezungumuza ni mwana wa societe civile, na wewe mwenyewe ndio umetufundisha. Tunaomba mheshimiwa, wale wote wenye kushika silaha kinyume cha sheria wote warudishwe kwao. Mheshimiwa, mwezi wa 4 karibu na wewe, hata hapa tunapokaa, mto wa Mlongwe, mto wa Kambimvira
umemaliza watu zaidi ya 100. Na mpaka sasa wale watu wako kwenye hali moja duni sana. Na tunajua tuna kinara wetu ambaye yuko Kinshasa, Professor Dr. Bahati Lukwebo. Mheshimiwa, Babembe wanasema hivi: oi kiungua be, oi kiungua be. Na siye wakati tuna wewe kule mbele, yani hapa tuko tunatembea kifua juu, tukijua ya kwamba hii mitoni kwa nini haichimbwi tena? Ni pesa kukosa? Tunakuomba Mulongwe atamaliza watu, Kalimavenge atamaliza watu, Kamvimvira atamaliza watu. Tusaidie mheshimiwa, watu wako kwenye majumba ambao ni hatarishi sana, maisha ni ya duni. Na wewe ndio uko kabisa kwenye chungu. Mheshimiwa, mambo ni mengi. Lakini acha niseme mambo ni mengi, lakini sina muda. Lakini nakuomba usikilize watoto wako. Mambo haya matatu makubwa na mengine yako humu ambayo ninataka nikupe muda, kwa sababu unasema utarudi, yako mengi mno. Vile yako ya Uvira tumeipewa, hata kalamu hatukupewa, hata karatasi. Sasa tutajiendeleza namna gani mheshimiwa? Na ndio maana nitakuomba ufike pale ili uone tunavyoendesha kazi, mimi na wa, na conseil de sécurité yako. Mheshimiwa, kwa machache haya raia yako mengi mno. Muda hautoshi. Mheshimiwa, watoto wangu wamesema na iko hapa. Maji, maji kura. Umeme hakuna Uvira. Kuko baraji ya Katobo. Ile baraji ya Katobo ikitengenezwa, sitapana itapana moto hapa. Na inaomba presque 20 millions de dollars. Eske zinakosa mkongo? Kumbe baba yetu tunaomba maji. Maji yenye mvuto aliachaka na weka kuvatu 10,000. Na leo tunakuwa watu 300,000, 300,000. Eske yale maji yangali yanatosha? Hayawezi kutosha. Kumbe baba, hata maiti ziwe nyingi, licho linaliliaka aliye wake. Na siya hivi tuko na wewe, tunakulilia baba, utusaidie. Benye kuangaisha watu mupori, ya Fizi, ya Mwenga, ya Uvira, wote warudishwe kwao na barabara itengenezwe kutoka hapa mpaka Bukavu, kutoka Rompo kwenda Bujumbura, tutashukuru. Mungu aibariki safari yako, akubariki, abariki FDC, abariki Kongo, Mungu abariki Uvira, asanteni sana. Je suis de la société. Uvira News TV, multimédia service kwa ajili yako.